Welcome back to the broadcast. Let's now take a look at what's happening in the world of business. The 16% value-added tax on fuel is slowly but surely biting Kenyans, who will now have to bear the brunt. Now, in addition to the rising cost of basic commodities, commuters have to pay more fare. KTN's Abubakar Abdullahi has the very latest. At the heart of the pull and the push between Parliament and Treasury on the 16% value-added tax on fuel, Kenyans who will bear the brunt of this. But now that the implementation has taken effect, how are Kenyans coping up with this? Sisi kama huduma matatu tumefinyika sana. Lakini on behalf of my side, sio sisi tumefinyika sana. Wala wamefinyika ni wananchi wamefinyika sana. Tukienda kupanda ngali, tena bei imeongezeka. Unaona hata tunalala kwa barabara, ukienda kuongea hata na conductor, unaongea na driver na kuambia bei ya mafuta imeongezeka, mama tutafanya namna gani? Unashindwa ni vile utaweza kufanya. Kulingana na bei ya mafuta kuongezewa, mimi kuna kitu naweza sema. Kama serikali inaongezea mafuta ndio sio sisi tukae vizuri, watoto wetu wajao wakae vizuri, mimi niko sawa. Lakini kama serikali yenyewe inajua inaongezea mafuta watu wawili ama watatu washibe, isisa. All eyes shift to the presidency as pressure mounts on Treasury. Reporting for KTN News, I am Abubakar Abdullahi.